Nenda kwa daktari. Nimezunguka kwa daktari, aje nisaidie. Nimekuja naomba bishop uniombe nisaidie. I can do everything through God who strengthens me. Hallelujah. Kama wewe Bwana. Kama wewe. Mshirika wako alijifungua mapacha. Na akapotea tu hivyo hivyo. Ni mtoto ameuliwa, akajatupwa hapa na majambazi. Sasa kwa nini wanaikilia kanisa? He's a man of God. His work is to pray for the flock. There was a form of miscarriage. Unadhani nimekuja kucheza na wewe? Where is your ring? You don't even want the world to know that you have a dying wife and a son that you do not understand at all. We are not discussing about you. Are you pregnant for real? Of course. And the violence you take by force shall take it by force, my friend. Do it.